Awali ya yote naomba niungane na wengine waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuhusu kukutana hapa siku ya leo kwa ajili ya kikao chetu hiki muhimu. Vile vile naomba nitoe shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Waziri wetu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano wetu wa 37 wa Baraza la Wafanyakazi. Mheshimiwa Waziri ni kama vile anaenda na 6G. Yaani ukiona mambo yanavyoenda hapa wizarani 6G. Na akitoka hapa tayari ameshapanga kazi nyingine mbele yake, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Tunajua na majukumu mengi. Jana ulikuwa ulikuwa na vikao viwili. Leo utakuwa nasi hapa na baadaye utakwenda bungeni na uwezi kujua baadaye utakuwa na kikao gani. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa kutoa umuhimu na kuja kuongea na watumishi wako katika baraza hili. Naomba pia nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa mkoa kupitia mwakilishi ambaye amekushirikiana nasi leo. Kuwashukuru sana kwa ushirikiano mnaoendelea kutupatia katika mji wa Dodoma, na wizara yetu inafanya shughuli kwa umakini na kwa umahiri kabisa, kwa sababu uongozi wenu umetuhakikishia usalama na mazingira mazuri ya kazi. Tunaomba utufikishie salamu zetu kwa mkuu wa mkoa kwamba Wizara ya Elimu tuko pamoja nawe katika kuhakikisha kwamba malengo ya kielimu mkoani Dodoma basi yanatekelezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nipongeze sekretarieti yetu kwa maandalizi mazuri ya kikao hiki, na wameweza hata kukiandaa katika muda mfupi na kuwezesha wajumbe wote kuhudhuria katika siku ya leo. Kutokana na haya mahudhurio ya wajumbe hawa, basi tutaweza kupokea na kujadili masuala mbalimbali ambayo Mheshimiwa Waziri atawezesha wizara yako kutenda kazi na kufikia malengo yaliyokusudiwa, na sasa yale malengo na maoni makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunafahamu ametukabidhi majukumu makubwa kama sekta, na naamini kupitia mawaidha na maoni mbalimbali ambayo tunayapata kutoka kwa wajumbe hawa, wao wenyewe wakiwa ni watendaji pia, tutahakikisha kwamba malengo hayo makuu ya Mheshimiwa Rais yanatimia kupitia sekta yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu wa baraza ufanyika kwa lengo la kuwakutanisha wafanyakazi ili kujadili masuala mbalimbali yanayohusu wizara. Hivyo uwepo wa mkutano huu ni utekelezaji wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ya namba 6 ya mwaka 2004 kifungu cha 73, ambayo pia inaongozwa na kanuni na taratibu mbalimbali. Miongozo mbalimbali ya ushirikishaji wa watumishi wa wizara yanahusisha wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya wafanyakazi vya CWT pamoja na TUGHE pamoja na wawakilishi wa idara na vitengo vilivyo katika wizara yetu. Kwa hiyo hawa walioko mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi ni wajumbe halali wa mkutano huu ambao walichaguliwa kulingana na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo kwa uhalali huo wanakidhi takwa kabisa la kuwa na kikao hiki na kukifanya kuwa halali. Kwa hiyo mgeni rasmi, utaongea na wajumbe ambao wana uhalali wa kisheria na ambao pia wanakuja kuwawakilisha wenzao, na tunaamini baada ya majadiliano haya watarudi kwenye maeneo wanayosimamia na kupeleka mawazo mbalimbali ambayo tumejadiliana hapa kwa pamoja. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, utaongea na wajumbe hawa na kuwapa maelekezo yako, lakini pia mashauri yako. Katika kikao hiki Mheshimiwa mgeni rasmi, tutapitia masuala mbalimbali, lakini jukumu kubwa la kikao hiki ni kupitia mpango wa bajeti ya wizara. Tunatambua tarehe 7 na tarehe 8 wizara yetu kupitia wewe mgeni rasmi utasoma hotuba ya bajeti ya wizara, na ni vizuri sana tupate maoni na mashauri kupitia wajumbe hawa.
Kazi mojawapo yao ni kutoa maoni, lakini pia kuidhinisha ile bajeti ambayo itakwenda kusomwa katika tarehe iliyopangwa. Pamoja na swala hilo muhimu, tutaongea pia masuala ya rasilimali watu na masuala ya usimamizi wa masuala ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu. Lakini kwa sababu tunakuwa tumekutana kwa pamoja, itakuwa pia ni fursa ya kutoa mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na mafunzo juu ya fursa za kibiashara, lakini pia mafunzo ya masuala ya afya ya akili mahali pa kazi, na vile vile tutakuwa na maazimio ya kikao hiki ambacho kama sisi management tutapaswa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo wajumbe hawa watatransact masuala hayo makubwa niliyoyataja, na baada ya siku hizi mbili wataweza kuwa wametuachia masuala mengi sana ya kuyafanyia kazi, na hadi pale tutakapokutana katika kikao kingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya kikao hiki inasema ushirikishwaji na mshikamano wa wafanyakazi ni chachu ya kuimarisha elimu inayochochea ubunifu. Hii ni kauli mbiu ambayo kwa kweli inaendana na kile ambacho wizara unayoisimamia inakifanya. Tunapaswa kuwa na ubunifu katika mabadiliko makubwa ya kielimu yanayoendelea katika sekta. Kama vile tulivyoelekezwa na sera yetu ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 23, tunapaswa kwa kweli sisi kama watumishi kuwa na ubunifu. Panapokuwa na reforms, tukifanya business as usual, au kutakuwa na ubunifu wowote wala kutaleta tofauti yoyote. Kwa hiyo ninaamini mada hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, itakuwa ni chachu sisi kwetu sote kufanya kazi kwa bidii, kwa kushirikiana na kwa ubunifu, ili kuleta mageuzi makubwa yanayotarajiwa katika sekta ya elimu kama vile tulivyoelekezwa kwenye ile sera ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kukupongeza na kukushukuru wewe binafsi kuwa sehemu ya uwezeshaji wa utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya sekta ya elimu, na hivyo kuboresha na kuinua ubora wa elimu na mafunzo, na kwa kuweka taratibu na mifumo mbalimbali ambayo itasaidia kuleta elimu bora katika taifa letu. Ni ukweli usiopingika kwamba chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri, tumeweza kuwa na mafanikio makubwa so far kwa miaka hii ambayo tumekuwa tunatekeleza sera mpya, na hiyo ni kutokana tu na uongozi na maono yako makubwa katika kuleta mageuzi katika sekta hii. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu, jamani, tumpe maua yake. Kwa niaba ya watumishi, Mheshimiwa Waziri, napenda nikushukuru sana kwa uongozi wako. Tunakushukuru. Pia napenda niwashukuru sana wajumbe kutoka vyama vya wafanyakazi, idara na vitengo vya wizara, kwa kweli kwa juhudi kubwa mnazozionyesha katika kujenga na kuchangia malengo ya kuboresha sekta ya elimu. Taarifa zote tunazosoma za mafanikio makubwa yanatokana na nyinyi. Sio viongozi waliokaa hapa mbele, ni nyinyi ndio mnatekeleza hayo ambayo yameelekezwa katika sera. Kwa hiyo kwa kweli, kwa moyo wa dhati kabisa, napenda nanyi pia niwashukuru, na nitaomba salamu hizi muwafikishie wale pia mnaowawakilisha. Ninawashukuru pia watoa mada ambao wako tayari kushirikiana nasi katika kikao hiki, lakini pia waandishi wa habari kwa kutangaza vema mambo mbalimbali mazuri yanayofanyika kupitia wizara yetu. Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.